Rafiki mpendwa na mtazamaji, na kuletea hadithi ambayo ilipitika katika kijiji fulani. Kulikuwa tajiri mmoja, alikuwa na utajiri mwingi. Akaona ni heri ajui wa rafiki zake wanafanana namna gani. Akatafuta katika watumishi wake yule rafiki atakayezunguka katika nyumba za marafiki zake, kuwa na orozesha, kuenda kuorozesha na kujua rafiki aliye mzuri kuliko wote. Mnajua, ukiwa na utajiri mara nyingi utakuwa na marafiki wengi, na wengi wanaotembea na wewe si kwamba wote wako pamoja nawe. Kuna wengine wanatembea pamoja nawe kwa sababu ya kipaji chako, kwa sababu ya sura yako, kwa sababu ya utajiri wako. Hivi vyote vikipunguka, utakuta wengine watakuacha, na ni kweli na ni hakika, na hata Biblia inashuhudia. Rafiki mpendwa, yule tajiri akaita mtumikaji wake mmoja, akasema, pima kupita katika kila nyumba za marafiki zangu ujue ni nani mwema. Akafanya yule mtumikaji wake asitembee kwa sura halisi, abadilishe hali yake ya kutembea, awe kama mgonjwa, atembee kama mtu ambaye akili haiko, atembee kama yule mtu ambaye amepungukiwa, yani ajifanye kama mtu ambaye ameteseka kuliko wote duniani. Yule baba alikuwa ni baba, yule mfanyakazi wa yule bosi akatembea, akapita kwa rafiki wa kwanza, akakataa kumkubalia. Kwa wa pili akamfukuza, kwa watatu akamkataa, kwa mwingine wa nne akamkataa. Alipopita zaidi ya marafiki 15, kulikuwa 5 tu ndio alimkubali, wakampatia maji ya kunywa. Mwingine akampa maji ya kunawa, kujisaidia kunawa, kutosha vumbi. Akapita kwa mwingine akampa vazi, na mwingine akamkaribisha na kupa maji ya kunywa. Na karudi kwa bosi wake, kaenda kumwambia bosi, nimepita zaidi ya nyumba 15, lakini ni 5 tu wamekubali kunipokea. Na akasema, wale 5 enda uwaalike wafike hapa, na ualike wote waje katika karamu kubwa ambayo tutaiandaa. Na alipoalika wote marafiki zake wakakuja, wamevaa vizuri, wamejipamba. Mwingine alikuwa akijisifia, mie gisi ule natualika pale, mimi walijipatia majina. Lakini walipofika kwenye karamu, akawaita wale 5, akawaambia, hawa 5 ni marafiki wema, lakini nyinyi si marafiki wazuri. Wengine wote wakauliza kwa nini? Akasema, nilipowatumia mtumishi wako alikuwa amevaa nguo ya mtu anayeteseka, nyinyi hamkumkubali. Nyinyi mnakubali pesa, mnafurahia pesa, hamuna utu ndani mwenu. Lakini hao 5 walikuwa na moyo mwema. Moyo mwema wao umesababisha washikuje hapa, na nitawapongeza, nitawapatia mambo makubwa katika utajiri wangu. Rafiki mpendwa, kisa hiki kinanifundisha mambo mengi. Jambo la kwanza ni kwamba usikubali kumdharau mtu. Yule ambaye anapita pembeni yako anapoteseka, mtendee mambo mazuri. Usimtendee kwa ajili ya kumsaidia ili uonekane, ili ujisifie, lakini umsaidie kwa sababu wewe kama mtu wa Mungu umealikwa usaidie. Usisaidie kwa sababu utafanya ripoti kwamba nimesaidia watu 5, lakini usaidie kwa sababu moyo wako umeokolewa kwa Mungu. Umeokolewa wewe, ndio huo wokovu ambao umepata kutoka kwa Bwana unakusukuma kusaidia. Na hata unaweza kufanya ripoti, lakini kama ulisukumwa na Roho wa Mungu utakumetenda jambo njema. Mnajua kuna wengi wanasaidia. Unaweza kukuta watu wanasaidia, wengine wanasaidia wanabana picha, lakini mzuri kusaidia ni yule ambaye alisaidia wakati moyo wake unakuwa vizuri. Hakutafuta sifa za watu, hakutafuta sifa za watu wanaomzunguka, alitafuta sifa za Mungu. Kwani Mungu wetu anayetazama kwa siri, kulingana Mathayo 6:4, anapotazama moyo wako ulisukumwa vizuri kwa kusaidia, utapata mibaraka. Jambo la pili ambalo nalipata katika kisa hiki ni kwamba kila mtu anayepita karibu nawe anapokuwa katika hitaji ni mlango wa mbinguni kwa ajili ya mibaraka yako. Ukikataa kumsaidia,
wakati unapokuwa na uwezo wa kusaidia, unajifungia mlango wa mibaraka. Ni wangapi katika jamaa lako wanahitaji msaada wako? Ni wangapi katika karti yako, katika mtaa, mahali unapopita, pesa zako zinaishia nyingi kwenye TikTok, zinaishia nyingi kujipamba, hata unakuta mtu ananunua na kitu ambacho hakina na faida kwake, tu kujipendeza, na mimi ni, lakini pembeni kuna yule anahitaji hata sijui ni difference, sijui ni kuta ngapi, sijui hata sijui ni kiazi kimoja, anahitaji tu sijui ni mua hiyo moja tu ili aweze kusaidiwa, lakini unakataa. Msaada ule unapokataa kumsaidia mwenzako, unajifungia mlango wa mbinguni. Kulingana Mathayo 25 aya 14, kumbuka Mungu kuna wale Yesu akawaambia, ingia katika ufalme wa Baba yangu, kwa sababu nilipokuwa ninateseka mlikuja kunisaidia. Yaani unaposaidia mtu anayeteseka, unasaidia Mungu wako. Ni Mungu ndiye unayemtolea. Jambo la mwisho ni kwamba Mungu anakupatia kipimo kupitia wahitaji. Watu wote wanaohitaji katika kanisa, katika mtaa, katika familia, katika maisha yote, mahali unakopitia, kwenye mashamba zako, yule anayehitaji msaada ni kipimo kutoka mbinguni. Unafanyaje kipimo hiki? Usisahau moyo wa mwema wa usaidizi. Kuna wengi walipokuwa na moyo mwema, kama Ibrahimu alisaidia malaika na mibaraka ikaingia nyumbani mwake. Acha nikuambie napofunga somo hili kwamba mbinguni haitaingia ndani wale ambao watasema tulisikiliza masomo, mafundisho, mahubiri ya wachungaji kutoka nchi za mbali. Hawatasema mbinguni kwa sababu umesikia mahubiri ya mchungaji kutoka nchi za mbali, mchungaji kutoka sijui Tanzania, kutoka sijui Kenya, kutoka Amerika. Hiyo ni mlango wa pekee kuingia mbinguni. Hakuna, haiko kwa wasikilizaji tu, lakini mbingu ni ya wale ambao walitenda, walijibu kwa upendo, kwa kusaidia hata hiyo hitaji ndogo, besoin simple, hitaji ndogo kwa yule aliyekuwa mhitaji. Mbingu ni ya wale. Unahitaji mbingu iwe yako, saidia hata kidogo kwa yule anayeteseka. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Amen.